Ndi mwendo msese tuikwatekana mwimi usuno kwitha ikwata kikuma kula kwi selikali ya kaunti ya makweni kana selikali. Nene naindi tuiswanga na mbetu ambothi kaunti na Kitui Tanzia imwe ya kuende ya na kuo kile mwendo kisomo na mwendo kisomo chama kutukwa ikundi ite ya ki selikali yila. Yila ni ya Lions Club na yila ina memba mbea wa milioni umwe katono itano na hivi kie na kunenga ni kompyuta miongo dhanda to kwa skulu wa kimbene wa panela upa ula wiki liombunge ni cha Kitui cha udhuiloni wazua na hindi kompyuta ino nisia kutethesia Amanyiwa kusoma matena madhina. Name is Dr. Moez Manji. I'm the district governor of 411A of the Lions International. Lions International is the largest service organization in the world. We have 1.4 million members spread over 200 countries of the world. It is an organization that looks at serving the less fortunate members of our society. We are standing here today at the Pelena Lions Academy, which is in Kitui, and it is a school that we have founded 21 years ago, and with the assistance of the Lions Clubs of Germany, we have developed this school to be what it is today. It's called the Hybrid Education Program. Now, hybrid education means that it is an education which is using the technology that is there today in educating people who are in the rural areas as well as in the cities. That technology uses the Wi-Fi system, and you can have a teacher sitting in Germany and teaching the people here. Monjoroge, mimi niko na mwenye moja wa Lions Club International. Hapa Kenya tuko na Lions Club District 411A na tuko na vilabu kabla 64. Leo tuko Kitui, dio project tuko na partnership na wazungu kutoka Germany watuletee computer na internet ndivyo watoto wetu wajue kusoma maneno ya kompyuta. I want to thank, na ningetaka kushukuru sana Lions wa Germany kwa hii partnership. Lions Club, tunasema hivi, that ukiwa na shida, sisi huja tunasaidia. Tuko na principles tano, tuko na tunasaidia macho, tunafanya childhood cancer, diabetes, and environment, kupanda miti, na please, tuko na kitu tunaita hunger or humanitarian. Lakini leo, tumeongeza kitu tunaita literacy, tuko nayo. Also, tunafanyaga disability. Lakini leo Kitui, hii shule, Arena Lions Academy, iko na bahati. Tumeleta computer 60 ya kusaidia watoto. Ukienda siku hizi supermarket ama kila pahali hata simu, lazima ukuwe na ujuzi wa kutumia computer kwa hii maisha. Kwa hivyo nataka kujenga watoto wakiwa wadogo na wakiwa kwa shule. Ni vocation kwa maisha yao. Wakienda huko mbele, wakiwa wakubwa wanajua kutumia computer. Twa nita mheshimiwa Dalana Kuma Masaku ni member wa Lions Club. Nini tukumite na momu no na nye mwene ni club chakwa kita wa Masaku kima kimwe. Nando mokulia akamba maitu. Nundu hivye kuu kamba itu hitha na dhina wa maundu maingi kiwu stima ningu mokulia muke muni join to join Lions Club. Nundu ni moka ama kaete medical camp. Maka ijandu maitu medho, maitu maka ne wa miwane, siana siya school ila, siana medho madhuku ikaitwa. Kwa uni ngumukuli ya kamba, tunjo in Lions Club. Nundu nyane mundu umwe, nitembe tena mo, na nimuona ino kienge Kitui. Andi tuisonga na mbeni